gazeti ni lari horwegi mudu gitora idare. Yes. Utilaki na meri laki ya leti. Yes. Na yu nekile report ni nyumu. Yes. Watu kakwe na kitulo kia leader of opposition. Yes. Na kwa hatu ikali ukua hata kuthiyo referendum. Yes. Laila lauga nesawa. Yes. Na uruwa mtu mtogori wa forever uma president Uhuru wa Kenyatta. Yes. Leta wadala support. Lauga kanya muka ukala lele hiyo. Katilari horwegi kala maya mtu ulele. Mm. Na cost of living. Mwono mengi mago watu wajiku ya ntimuwa lele hiyo. Yes. Eugene wa Marwa. Mm. Niaga luketa laila. Mm. Uhuru wa Kenyatta. Yes. Niaga luka. Mana wa gari. Niaga luketa laila. Yes. Ulona tafuri huu ikala hati. Adoya wa the mali hau ni mwa ya ine. Mutitu ukula gori umwe. Ni nugu isha jagia. Badia kula gori ya badia. Na mauti Kenya na mauti Kenya. No. Nugu isha mauti Kenya no this ikale. No shi this ikale mauti Kenya. This is one team of people, of leaders. Na ni mali miyagio yao. Na ni mara nagiria. Na ni mwa ya ine. Ni digiuga maudu maria magetu wala furuli na bere ni motu kunyita baru. Mm-hmm. Maudu maria magire hedhayo furuli ni motu kwenye kunyita baru. Mm-hmm. Maudu maria magetu ma furuli utuke united. Thodu kutile fata furuli divided. Yes. Ayakua kule udugi unite furuli aduwa the maigwe ni wao ni kukua gire hile. Mm-hmm. Furuli utuwa mudu mwe kana aduwa liagi. Furuli utu wa community mwe, asha. Furuli u ni wa adu wade. Aulia gai ale witu tulaibu wade. Nogi u nigai uga ni waku wiki. Gaine witu ke. Anainu la gai. Ena no waku. Kuhu haya maho ide gai, makoro dhirikari ine. Na mataide ke, aya nao nago mako hoyaga. Na gai ilo kula uku igururi. Aigua maho ya mwade. Uli ukitu mafuruli u nyita neno dhina apere. Na mwode mwade atuagi u nigu ikirira. Na maria magi tu matuga yukane, maria magi rehe haro, tutikane na mu. Ugo ni unigo digi watu. Ugo ni unigo dhende maheta geteyo, ndidhomete report yeyo, ugo ni unigo otahu comment mauduma igine, mamedhomete before us. Mm-hmm. No, the only thing I would say, leke aduma nyitane. Yes. Leke furuli utu kiyomwe. Leke furuli uidhu wa notu igane re. Na nikio nyedete mudhu uweta uke fakire mwewe, au giri ya terere. Yes. Kenya ni kubwa, tutatoshea. Sisi wote. Yes. Huku furuli yuyo ni mune ne muno. Mm-hmm. Ni tukuga nilaibuwe. Yes. Na tukuga nilatia. Tuwadhi ugoishidi horo wa cottage industry. Yes. Na huku njira na kuri ya kuki. Mm-hmm. Anake mwone mawira. Mm-hmm. Tuwadhi ugoishidi horo wa value addition. Mm-hmm. Adu mwone maitie besha muhuko. Alema prosesaka coffee and tea. Yes. Tuwadhi ugoishidi horo wa cotton industry. Yes. Tuwadhi ugoishidi horo wa agro processing city. Ati makorofia maituni medio na magi ya besha. Mm-hmm. Ado mashifu tuwa kuma kwa ragereria mudumu. Mutuwa goria wako wao. Mm-hmm. Tuwa bia kwa discussion ya economy. Yes. Not personalities. Ado unio hodhi norokira. Mm-hmm. Ati ngania witu ngani to discuss economies, like developed economies. Yes. Tuwe kati ya tuwe kulie. Tuwe kati ya anake ito magia na wera magiruta. Mm-hmm. That should be the discussion, you know. Woko na kaunti iregi. So my focus and my plea ni uri ogite idia furuli, na uri ogire hedhayo. Kwenye horo.